Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Ya ama hakika ni furaha kubwa kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka Yanga, ambapo siku ya leo mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya soka Yanga, wana jambo lao katika dimba la Kuamkapa, na tumeweza kuona klabu hiyo ikifanya maandalizi makubwa kwa ajili ya siku ya leo, ambapo pia klabu hiyo wanaadhimisha kilele cha wiki ya mwananchi. Bwana, klabu ya soka Yanga siku ya leo wataenda kutambulisha wachezaji ambao wamewasajili na pia kuweza kutoa burudani kwa mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Bwana, mashabiki wa klabu ya soka Yanga hawana jambo dogo, kwani wameonyesha nia na kuweza kuonyesha hamu ya siku ambayo walikuwa wanaisubiri kwa hamu, siku ya leo ya kilele cha wiki ya mwananchi iweze kufika, na leo imefika, na mashabiki hao wameweza kuvunja rekodi ya kuweza kujaza dimba la Mkapa. Na pia klabu hiyo siku ya leo itaenda kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Viper United ya nchini Uganda. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda, ambao pia watakuwepo katika michuano ya kimataifa. Bwana, Yanga Sports Club ni klabu kubwa, na pia wameweza kumwalika kocha mkubwa katika siku ya leo ya Yanga Day, na pia mashabiki hao wameweza kufurahishwa na ujio wa kocha mkuu kabisa, kocha mwenye CV zake, kocha mwenye historia na soka la Afrika. Huyu si mwingine, ni Pisto Mosimane, ambaye ameweza kuja kwa ajili ya kilele cha siku ya wananchi. Bwana, mashabiki wa klabu hiyo nawapa pongezi kwa kuweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mpaka sasa uwanja umeshajaa, na pia tiketi zote ambazo zilikuwa zinauzwa zimeweza kumalizika, na uwanja huo umejaza mashabiki wa Young African 60,000. Bwana, hii ni rekodi mpya kwa klabu ya soka ya Yanga.